On a tué nos senators, on a tué nos governors, nos MCAs, aria ode, gaiohote, ohete, ohoti, wagotunga teraborori o wito, leke mawotunga te mwadani, makemenyagate ababa aito, maitire da kamenyo duaborori o wito, dayo wapu ongero atora, venyo wadrikari ito ya jubili, ongero atora mwadani, ongero atora denyo aborori o wito, Nanondo wa Yesu Kristo mwadhani wito. Gai mwene hinya wode. We wakile kanida wake igorori ageti na kero mugi ato mwona nabi. Nake Yesu Kristo agetueka higari lari nenele yako ine. Tuwako hoya tuhani hamwe. Nangwa tanero adheru. Nanondo wa Yesu Kristo mwadhani wito. Mwadani aroikara na inywe. Nekahida kega gako nyituo geni. Karibu sana yule ambaye anatukaribisha katika kikao hiki. Karibu sana. Naomba tukae chini ili tuendelee vizuri na Mungu atatubariki sana. DP wetu ambaye ako hapa siku ya leo, ningetaka tuinue mikono yetu tupigie DP makofi mazuri kwa sababu siku ya leo kwa pamoja nasi. Karibu sana DP wetu William Samuel Ruto ambaye yako hapa siku ya leo. Hata tukiwa na sina ya mnagani, sisi hatuogopi. Nataka kukuambia Deputy President, tuko nyuma yako bega kwa bega. Na sisi katika wilaya, katika kaunti ya Murang'a, hata ukiona mambo hivi, hiyo usijali. Hiyo ni mambo ya ulimwengu. Sisi tumesimama nawe bega kwa bega. Hakuna mtu mwingine tunajua hapa. Hata wakikuja wa aina gani, sisi tunakujua kama wakati unafika. Mimi nitakuwa wa maombi huko kwa Ikuru. Ni mimi nitakuwa nikiongoza maombi. Mimi siogopi. Kwa hivyo deputy, ukiwa hapa uwe na amani. Na usiwe na wasiwasi. Wale wanategemea Mungu, Mungu awalinda. Kuna mwingine. Na siku ya leo tumejua wale viongozi wa hapa Murang'a. Tumewatambua leo. Tumejua ni akina gani. Na sisi, hata sisi ukituona hapa, usituona na muna hiyo. Mimi nimesema tangari yangu imeharimbika, utanipatia ijini, mimi itasunguka ilia hii. Mimi nimejipeana. Tumeona kitendo hatujai kupata hata, lakini Mungu ako mbinguni. Najua siku ya leo kuna watu watawalala, Mungu atawaona na macho yake. Wamefanya kitendo mbaya sana. Na ni watu wanasema ni watu wa Murang'a. Tunawajua. Na mimi niko pamoja na wewe deputy. Asante sana. Ningetaka kusema asante sana. Karibu sana. Mheshimiwa wetu Wallace. Mungu akupe nguvu. Kuna wakati nilifika nikaona ni kweli hii kazi ni ngumu. Lakini Mungu akapamoja. Tunaona wakati mwingine ni mimi ninaona kama chindiko ni kazi ni ngumu. Nimeona ni ngumu kweli. Asante sana. Ninataka tu ili tuingie kwa ile mpangilio tuko naye. Tukitoka hapa tutaimba wimbo ambao tumeanza ya kwanza, Bwana usehemu yangu. Tukiimba hiyo wimbo, tukarimbie ili wakati huu hatuna mambo mengi. Nitamualika ambaye atapeana neno la Mungu ili atupatie neno la Mungu. Bishop Stephen Ng'ang'a ili ajitayarishe atupatie neno la Mungu. Tutasimama sote tuwe na wimbo alafu tuende kwa program na Mungu atatubariki. Kwaya. La veke yangu katika safari yangu watembea nawe, Bwana usehemu yangu katika yangu wewe katika safari.
pamoja, pamoja. Maria yangu twatende nawe, hapa situkana, ili asiliwe, tayari kutamasha yaka, sawa sawa nawe, pamoja, pamoja. Pamoja, pamoja, na wewe katika safari yangu, twatembea na wewe, niokoe safari, nishukuru, mlango ni mwa mbinguni. Pamoja, pamoja, safari, ile ulishukuru, mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe, pamoja, pamoja, nawe, pamoja, nawe, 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 kati. A safari yangu nawe, pamoja nawe, pamoja nawe, nawe katika safari yangu. Asanteni, asanteni, asanteni. Tukae chini, ningeomba tukikaa chini. Kuna wachichana wawili wangawa wako na poem, ili wasome, aseme poem, alafu tukimalizia hapo, ili tuendelee kwa wimbo ambao tutaita, ambayo atanena neno la Mungu. Grace wanakuja. Wapatio mic, ili waendelee. Naitwa Grace Werimo na Elizabeth, tuko na shairi. Ukiona pele, jua vimeuza. Pele yenu ni Grace na Elizabeth, tayari kuwakaribia shairi lenye mada fumbo. Maki nikeni, burudikeni, karibu. Fumbo fumbia mjinga, na mwerevu tafumbua. Fumbo letu sio tanga, ni fumbo lenye maua. Nani hao walijenga nyumba kitumia mua? Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda. Nyuni wendapo hewani hufanana kijamii, angani hawatengani, usawa tena bidii. Hufaana hatarini, utengano watumii. Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda. Simba wendapo windoni, swara kumbwa likamata, likawia kwa wizani, hakupika hajapata. Akaweka vyeo chini, uiano kauleta. Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda. Tufikapo msituni, serikali imegawika. Gatuzi takriban, uzuri watabulika. Dovu, sugura na nyani, kote kote wasifika. Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda. Usalama za uko meporeshwa kote kote, usafiri na makao, elimu afya likote. Reli pia mitandao, we zasifika pande zote. Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda. Vifaranga wake kuku kulala wako pamoja, jinsia si kikuku, ubaguzi sio hoja. Mchana pia usiku hushiriki kwa pamoja. Kenya yangu, kesho yangu, taipenda, tailinda.
kadi tamba tumefika. Fumba nalo dilo hilo, vile sisi tungetaka uzalendo uwe kilo. Kenya yetu twaitaka, tuipende kama hilo. Kuna haja ya umoja, ushirika na upendo. Hasla, twakutakia raheri. Swa, doctor. Asanteni sana, tumefika mahali ningetaka kusukua nafasi hii ili tuwe ambayo tunaendelea na neno la Bwana, kwa sababu masaa imeenda sana na tungetaka kupatia mgeni wetu wakati mkumbwa ili aongee na watu wake katika wilaya hii ya Murang'a. Kwa hivyo ni wakati mzuri, ningeomba wale hako na ile ambao wanaongoza kwaya ili tumualike bishop wetu. Tuna wimbo ambao iko hapo mbele ili tuendelee pamoja. Tusimame sote ili tumwalike bishop wetu Stephen Ng'ang'a ili anene neno la Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kusiosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yategeme daima, yote shiri ya kinisha. Mwakosi ya tanitosa, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, kuvuka peri za nanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndani nina amani, nikiimba haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, Ebu na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutufikisha wa hapa katika hii nyumba yako ili tukuabudu, tukuimbie, ili utubariki. Tunashukuru kwa kuleta wageni wetu katika nyumba lako Mungu Baba ili tuabudu pamoja. Tubariki tukiendelea kusikia neno lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Ebu tukae chini. Mimi jina langu ni Bishop Stephen Ng'ang'a, na Mungu ni mwenyezi. Mungu ndio huwa ananilinda. Naendelea kuongea neno la Mungu nikishukuru kuwa na His Excellency deputy wetu na deputy president wetu na kanisa na wale wengine wote wamekuja. Mungu ambariki nyote. Neno la Mungu tunaliona katika kitabu cha Methali, Methali 22 mstari wa 4. Bwana asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Methali 22 mstari wake ni wa 4 peke yake. Nitasoma na Kiswahili na Mungu atatubariki. Biblia Yesu inasema ya kwamba ukinyenyekea na kumcha Mwenyezi Mungu utapata tunzo, fanaka, heshima na uhai. Bwana aubariki. Biblia inatuambia thawabu ya unyenyekevu na kumcha Mwenyezi Mungu ni utajiri, heshima
na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Thawabu ya kunyenyekea na kumucha Mwenyezi Mungu, kama vile tumekuja hapa kuabudu na kumucha Mwenyezi Mungu, ni utajiri wa mali, utajiri wa kiroho pamoja na uhai. Bwana asifiwe. Neno lile linatuongoza ni kunyenyekea, ambao ndio kumucha Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu ndio lilitumika tupate huu mwangaza tunaona hapa. Neno la Mungu ndio lilitumika tuone milima na miti. Na neno la Mungu lina uzima. Na ndio tuko hapa ili tujiandae sisi sote, sababu Bwana Yesu atarudi na sisi wenyewe tukishida tutaingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Neno lile linatuongoza ni vizuri kujua ni kunyenyekea na kumcha Mwenyezi Mungu. Na hatuwezi kumcha Mwenyezi Mungu kule nje, ni tuingie nyumbani kwa Baba ili tusikie neno la Mungu. Somo yetu ya leo tutaiona katika kitabu chetu cha Mathayo 7. Kuanzia hapo 7 kuendelea mpaka 12. Acha kusoma tu. Acha tu. Yale maneno yako pale ni ya kutuongoza ili tuweze kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. The will of God ndio imeandikwa hapo. Kama unataka kitu ni lazima upiga magoti umuitishe mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni lazima tupiga magoti tuombe Mwenyezi Mungu, na hapa tulipo ni mahali pa kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko mahali pale tunastahili kuwa siku ya leo. Tupiga magoti tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunataka nini katika nchi yetu? Tunataka mvua, tunataka chakula, tunataka amani, tunataka kuongozwa na uongozi ule unaweza kutufikisha bere bere. Bwana asifiwe. Ninashukuru sana kuona au His Excellency Deputy wetu yuko hapa. Mtu mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Mtu anajua Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Mcha Mungu. Bwana asifiwe. Ndio amekuja hapa ili kitu ile kitu anataka. Tunapiga tu magoti, anamuomba Mwenyezi Mungu, anampatia. Yesu alifunua hiyo na akasema obeni na mnapewa. Bwana asifiwe. Obeni na mtapewa. Mimi niombe, wewe uombe, na huyo mwingine aombe, ili Mwenyezi Mungu atusaidie, sababu Mwenyezi Mungu ndio huwa anatupatia mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Maneno yanaendelea na kutuambia bisheni na mlango utafunguliwa. Ukikaa huko nje bila kubisha katika kanisani, Mungu hawezi kusikia mambo yako. Ingia kanisani upishe nyumba ya Mungu, ili ukitaka kuombewa juu ya watoto wako utaombewa na watoto watabarikiwa. Bwana asifiwe. Neno linaendelea na kutuambia kama unataka kulima, unataka chakula, ni uchukue jembe uende ukatafute katika shamba. Sio kukaa nyumbani useme chakula itakuja. Lazima tutoke nje na tuende tukafanye kazi. Ninajua viongozi wako na shughuli nyingi, ninajua viongozi wako na kazi nyingi, ninajua viongozi wako na marengo yao yako mbele. Na ni lazima mtoke, muende kwa wananchi muambie. Bwana asifiwe. Na hapo hakuna dhambi. Bwana asifiwe. Hapo hakuna dhambi hata kidogo. Neno linaendelea na kutuambia katika hiyo sura ya 7 mstari wa 12 inatuambiaje? Mathayo inatuambia ile kitu wewe unataka watu wakufanyie. Bwana asifiwe. Ile kitu mimi nataka nyinyi mnifanyie, na mimi niwatendee vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi kunitendea mabaya alafu ukojee mimi nikutendee mema. Bwana asifiwe. Tunataka tutende matendo mazuri ili wale wengine watutendee mambo mazuri. Bwana asifiwe. Neno la leo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yamefanya tuingie hapa nyumba hii ili tumuombe Mwenyezi Mungu, tumpatie shida zetu, na yeye endelee na kutubariki. Hiyo ndio somo yetu ya leo. The will of God. Hiyo ndio tumefanya tufike hapa. Kama sio will of God, hatungeweza kufika hapa.
Mapenzi ya Mungu ndio inafanya nchi yetu ikae vile ilivyo na amani. Mapenzi ya Mungu ndio itatufanya tuendelee na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Asante sana viongozi, na msiwe na uoga, kazi. Biblia imetuambia amkeni mkatafute. Bisheni na mtafunguliwa. You knock and the door will be open. You cannot stay like that and say that the owner of the house knows what you are there outside. You must knock. Ndio mlango ufunguliwe. You must fight. Lazima tutafute ili tuweze kupata. Neno la Mungu leo ni mapenzi ya Mungu. Ndio imefanya tukutane hapa, tuendelee na shughuli zetu. Ninajua viongozi wako hapa, Mungu ambariki. Mimi jina langu ni Askofu Steven Nganga, ndio mimi kiongozi, ndio mimi nimetumwa hapa katika hii kakuzi niendelee kuhubiri neno la Mungu ili kila mtu tuwe na uzima sasa na hata milele. Mungu na atubariki. Asante sana Bishop kwa neno ambao umetuongoza nayo. Itatupa moyo wakati tulikuwa tumeendelea chini, tumeinuka katika jina la Yesu. Ningeomba kwa tafadhali masaa yetu inaenda na mheshimiwa anajua masaa inaenda sana. Ningetaka tuimbe wimbo moja, tutoe sandaka. Tukitoa sandaka tumalizie hapo ili tuendelee, tupatie chairman wetu wa kanisa ili amwalike mheshimiwa wetu Alice ili tuendelee. Na tutasimama tupatie wimbo Gai wakwa. Tusimame sote. Da
aga ilanga nagi
Kamoni ya waga agatungua akanola Narake motiga vya wazari yongi Wapi makofi wapi nilu Wapi nilu ya bahati lele Wapi makofi Bahati kuja Wapi makofi Wapi nilu ya bahati Bahati kuja Leo taimba hivyo Weka makofi Bahati Leo naimba hivyo Wewe Nibaru Wewe najaribu kuingia na hiyo beat Bwana Yesu asifiwe Ati ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki Nikikuita penzi nikikuita Ati nikikuita penzi nikikuita Ati na kufunga nikafunga ila siri staki wajue Msamani kaomba kwa magoti nisikuzi Piga makofi Nikikuita penzi nikikuita Nikikuita penzi nikikuita Ati hizi vitu ndogo ndogo zisifanye nisikuimbie babae Na hizi vitu ndogo ndogo zisifanye mimi nikununie baba Ah hizi vitu ndogo ndogo Hizi vitu ndogo ndogo Asante sana sana Wapi ndugu Nimwede taini haya Dina mologea weka nida ine wetago Joyce Murega. Uga idhani isi yari era ine. Titago wa mama. Inaga si amataro. Oto tiko ina kanida ine. Toti gehi inye na yuha goku. Ahe mojo gewetago Efa. Thank you. Nwega. Nituwake na nigo uka. Ture igi mono. Na kore aja. Na niko ya fata mono. Gide tiguwa. Ibyo tetago tamko na turi igi muno guko na munene bito dagiuka guko gutwike tutigo uhikitoe no ugitire ena akinya hado hangire gire tigukige mio hiki wagirire munene guko gire to kinya gukiagire gire tigwa haya nejokire na uyetago Mr. Mutingo Mwadhani ya rogo oso Nwage yo ne MC wa mutingo Atumia morega Gahiri toa muradhime Nariri ya muaturi ya dusi anyu Gahiri ya romo iguaga Wapinduru tafadhali Asante sana Mureganyu wadhe Wageni ya mjambo Hakuna mugeni hapa wote tuko nyumbani Kwa hivyo mimi ni mwanamuziki naitwa Rede Waje Itakuwa Rede Waje ne mojoe Mimi naimba aga nyimbo za mataro na shia kegosho Mokwa daireko Kegosho Mataro Sauti lisikika Roma kilio kingi Na maombolezi mengi Nirika na newenda watuwa hanirie Aya na mimi ni Zakare Wandaro Na ninashukuru sana kuwa hapa Kwa hivyo bwana abariki sana. Kuleboro reike kweto hanini. Ongani ya ishe, nye ishe itiga alete. Na inye ongani ya ishe, ongani ya ishe, nye ishe itiga alete. Nigeza hatika ekora kendo. Aya. Hello, bwana asifiwe. Mwadhani ya gosho. Jetago judimaina. Na nyinaga nyeboshi ya kugosha gai. Idwe tokata tamko sako ni murona ha githaete ho ni murona githae idwe ni tura support munene tatamko sako na tutikwenda siasa na idwe ni tutwete itwa tatamko sako githaeti we tamko sako na tamko sako tio forori na tamko sako tio iraria tio erauga acio maraina ciao idwe tuoka kuga atiriri mundu murathime ni murathime Ogwa ne wotoka kwa uji omoze,
na nikio twahorwa na tia gasi tondu ithwe tutiracoka thutha na tutigo kinyanga mai tutigeta mahara na guku bara kiogwo mwetekere tunyiterera munene witu ngai amurathime haya kidogo kwa kiswahili anasema ulisikia wapi mtu amekuja kwa church ati anapenda kwenda kanisa ati wewe unakasirika ulisikia wapi mtu aina hiyo eh ulisikia wapi mtu anasaidia watu ama anakuja kwa harusi anarushiwa tia gas ulisikia wapi eh endelea kushikilia hapo ingia deep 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 ndani ya watu deep ndio deep state ndio deep state sindio ukitaka system nzuri ndio hii kwa naiti ndio se watu waache wivu ngoa ukiona sisi ukiona watu wanafurahia mtu waacha wivu fanya kitu nzuri na ya heshima jaribu kukopi akifanya 5 fanya 10 akifanya 10 fanya 20 kana nani hapa hito mtoto DP anatoa roti ya gas anatoa kwatia tena yake tuko na wewe wapende wasipende haya tobe tusoke kiwogona mutigathie Aya, asa magiukala. Yeye yeah, kuna wabiri wamebaki. Nimwedete Mirika Jabi. Wabinulia Mirika Jabi wewe. Bwana sifiwe. Wapishangwa na vigeregere kwa DP wetu. Beto moine la gogi ginyana na doya. Sore toko giginyana na togiginyane nao ne tondu ria we na ithwe ne we munene Mungu ako pamoja nasi Mungu ako na DP wetu na sisi tuko pamoja na yeye wapi shangwa na vigelegele tunagoja sivile wakati ikifika umeokuibwa gasadi baadhio wapi duru dumwe domwe ihinda rĩrĩa kwaura mbura-rĩ ciũra nĩ inegenaga nĩ ma ciũra nĩ inegenaga rĩu no tũthame mĩciĩ itũ nĩ ũndũ wa kĩũra mũkwĩra mũndũ wathũka kĩũra gĩkĩ atĩa o nake nĩ aikarire mũno nĩ ma nĩ atuonie nakĩ kwĩ na ithabu ngwĩkangaga nja narĩo nĩ rĩo tũratũra Gero goreli adwele mahikanetie Uthia gati awedo kagusia Mokajia gotisha nera maisa Mwoga kinyani ya wakoruta na muo Oi wa maito Wado kakiora Aya tuino geha na ihenya nidila tengerio Mwala ni nyagoswo muno Dewa koko kwa nyukeno Na tumesuhudia mengi asubuhi ya leo lakini Mungu wako mbele Bwana asifiwe sana. Dadi tunakupenda hapa lakini kuna wimbo mmoja nitaiba ya Demetrio alikuwa anko yangu. Welcome. No more rikanie. Gazile tore ile ka friend ito abetore he. Yeah. Aya tunaongea na ihenya. God is good. Mimi ni Helen Mwangi kutoka Gatanga na Gatanga we are there for our hustler and we are our deputy president tafadhali nisikize Gatanga tumekuja huku mara huku Kandara we are with you hata kama hujapata njia yetu ya kuja Gatanga we are welcoming you to Gatanga and the youth are there Gwanderera donagekena juge mwadhani ne odadhimeta Datara ira kwa otaboro ketia moko igoro An MP 2022 Gatanga Wewe wadiko God is good
all the time. Mimi ni Michael Ambeli kutoka Katanga mwanamuziki na mimi na katika pande nyingine. Ile tu nitasema ni kwamba tunajua mwelekeo, tumefanya mahesabu yetu, tunajua. Tunangojea siku firingi ipigwe, hakuna kupangwa, tumejipanga. Haya, ni todo wa gitio kia mami witu. Turenda ithuothe aini ya meha tuine rwimbo rumwe rwa Elizabeth Nyambere. Wabinduli Elizabeth Nyambere. DJ twende kazi. Thank you. Asante sana kaya mulalime. Thank you sana. Mwena waki kogona. Nye jetago garo ya. Thank you. Wale wametoka Katanga ya juu wapunge mkono, huyo ndiye shialede wetu. Viongozi wako huko nyuma wametoka Katanga. Tuko na viongozi wametoka huku kwetu Kakuzi. Wale wametoka Kakuzi,
Pungeni mkono. Tumerepresent kanisa zetu zote katika mahali yetu. Lakini siku ya leo niko na viongozi wa national wale wamekuja kusindikiza deputy president. Niko na national chairlady wetu Regina Mboro. Huyo ndiye nitapea chance anene neno moja na assistant secretary general Bernard wakinena niweze kunena mjumbe mmoja niweze kualika mheshimiwa Aris. Karibu Madam Regina. His Excellency Deputy President, viongozi wote mlio tutembelea, kwa madhabahu, bishops, archdeacons wote, namsalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Nisalimieni vizuri. Hamjambo. Naitwa Regina Mboro, mimi ndio national chairlady wa hii kanisa. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ametenda mema katika maisha yangu. Our Deputy President, karibu sana, tumekukaribisha katika hili kanisa. Hii inaitwa Gatanga Diocese. General Secretary ametoka kwa hii diocese na karibu sana. Na nyinyi nyote karibuni sana kwa kanisa letu la AIPCA. Na ningependa pia nimwambie pole kwa yale yaliyotendeka asubuhi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hapa saa hii. Kwa sababu Shetani alikuwa amepanga hatutafika. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika. Huyu Mungu tumpigie makofi. Ningependa pia kusema hivi. Kwa wale waliopanga hiyo mambo yote imefanyika. Sisi kama watu wa AIPCA ni vizuri tuwaambie na tuwaambie vizuri na wasikie vizuri. Ni madhabahu yetu wanadharao ama ni nini wanadharao kwa kanisa letu? Mbona watupige tia gasi tukiwa kwa kanisa? Ilifika wapi tukafika hapa? Na kwa sababu hii madhabahu His Excellency Bishop wetu tuna kitabu ile inatuongoza kwa maombi na inasema sisi tunatumikia ile serikali iko ile inatawala saa hizo. Serikali ile inatawala tunaamini ni serikali ya Jubilee. Deputy President ni deputy wa Jubilee. Imefika wapi sisi tukakuwa ati imefika wapi serikali inapiga serikali na sisi tunahudumia ile serikali inatawala. Tungependa kuambia tumeona mahali wametuweka sisi kana wana AIPCA. Na wazazi wetu walipigania uhuru. Wazazi wetu ndio walikuwa huko wakipigania uhuru. Tunashangaa kama hii ndio uhuru tulikuwa tunapigania. Tumelia machozi, tumepigwa na tiangas, hii ndio uhuru tulikuwa tunapigania. Wana Kenya, wachani tufungue macho na tuone mahali tunaelekea. Our Deputy President tuko nyuma yako. Hatutaki kujua nini inaendelea. Hapo hatutoki. Na sisi Mount Kenya hatutapangwa na mtu. Mtu asitupange. Na kama kuna watu huko wanaenda kusema ati watatupanga, hawatatupanga. Sisi tunajua hii serikali ya Jubilee kwenye tuliitoa. Kwa hivyo mtu asifikirie ati hapo amekaa hapo anasema nimetumwa. Hapana, sisi tulipigania uhuru na hatutatishwa. Tuko na tumesimama ngangari. Karibu sana. Nauliza, kuna wakati watu wangu walikuwa najaa huko Nairobi, wakati wa COVID. Nilipigia Deputy President nikamwambia watu wangu wako najaa sana. Akanipea chakula. Na watu wangu wa Nairobi wakakula. Mimi nimetoka Nairobi Archdiocese. Ndio nikuja nichaguliwe national. Nimetoka Nairobi Archdiocese. Wakati nilimwambia watu wangu wako na njaa, alinipea chakula, watu wangu wakakula na wakashiba. Hao watu walikuwa wapi? Walikuwa wapi tukikuwa na njaa? Hawakutusaidia saa hizo, hata saa hii wasituletee. Hata saa hii wasituletee. Tuko na wana AIPCA, sisi hatuogopi, si mnatujua? Sisi hatuogopi. Sisi hatuogopi. Kwa hivyo nikarudi tena kwa Deputy President. Nikamwambia sisi wa mama wa AIPCA ni watu wanaombanga Mungu. Na hatuna mahali tunaweza enda kuombea Mungu. Deputy President akaninunulia shamba hapa Muranga hapa kwa Dedenyoro mheshimiwa. Nimenunuliwa shamba ya 10 acres.
Kwa mama wa APCA, ni nini ingine tunataka? Deputy President amekuja kusaidia hii kanisa ijengwe. Hawa watu wanapitanga hivi, wanasunguka hivi, na wanaona hii kanisa iko hivi. Walikuwa wapi? Wasituletee. Mungu ambariki sana, na tuko nyuma yako Bwana Deputy President, na hatutatoka hapo. Bwana ambariki. Thank you, Madam. Thank you, Madam Regina, the National Chair de Wetu, na tutigo wago waga. Sisi ndio tumechikilia huko juu na yeye, kwa kanisa. Hebu ni mwalike Chief Whip wetu, the Assistant General Secretary, na yeye anene. Karibu Bernard. Tumpigie makofi ya kikuja. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our bishops, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwadha ni alogo shuo. Musi chituke. Musi ogope. Ukisikia shiarede ya mesema, imeisha hiyo. When you are away, Your Excellency, kulikuwa na vituko na salakasi kidogo hapa. Hata itakubidi hawa bibi na bwana ambao wamefanya harusi uwatume mahali honeymoon sababu wamekunywa tear gas nyingi zaidi. Lakini hiyo especially kwa kanisa la AIPCA, hiyo sisi ni kuona na kupitia na kuondokea. Hiyo haitusumbui hata kidogo. In fact, we believe that the sweeter the meat, the nearer to the bone. Hiyo ndio tunaamini sisi. Na najua haita kushagaza, tulikuwa nayo Nyeri ya kaja. Maneno tu kama hiyo. Na vijana walikuja, wakamwaga hapa na bus. Usiku walikuwa wananunua vitabaa ya wamama wa kanisa. Walikuwa wananunua tai kama hizi, ndio zifugwe na wakola. Lakini tukajua, na katika ile mwito wa kanisa la AIPCA, wakujirida na kulida mali yetu, tukakaa tu hapa nje. Tukawaambia hakuna anayeweza kuingia hapa. Na hakuna ameingia hata mmoja. Usidanganyike ati kuna mmoja ameingia. Wakawakisha taya kwa barabara, tukapima. Ni vile tu Bwana Halwale alikuwa hajafika. Tukesukuma wao sana na mawe. Kini sasa naona ameingia. However, mimi nataka tuseme hivi. This AIPCA church was founded on a political background. And the core reason as to why it was founded was to protect the freedom of expression, freedom of association, freedom of speech, and all sorts of freedom. It is very unfortunate because 55 years after independence, it is like we want to defeat the purpose of that foundation of this church. Yenye imefanyika leo, yapaswa kuwa ikifanyika 1949, 1951, wakati huo. Simu usiku, Bernard usiede keno. Simu usiku, Bishop Fulani usiede keno. Simu usiku, usichukue simu ya Deputy President, usichukue simu ya nani. That is primitive. Na mtu ambaye anafikiria anaweza pata jia hapo, hawezi pata. That is taking a country into back old days. Fortunately, Your Excellency, tunawajua. We know who they are. And they are accountable, tunawajua. Na ni madoa doa, kidogo sana. And I want to bring it out clearly. That is not the perception that is in Mount Kenya. Watu ambao tuko kwa Mount Kenya, tuliamua na tukasema ni wewe. Yes. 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 Tulisema ni yeye. Na hapo ndipo. Kama itabidi tia gasi ikuje ingine, Moses Kuria abia wakuja nayo. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. But today, we have also learned a few lessons. Sasa samani tulikuwa tunaona tukiwa bali. But right now, it has turned out to be a war against Christianity. Hawa ni wa Kristo sasa wanapigwa. Hakuna mtu anaweza kurusha tia gas wakati
askofu anaombea sakramenti na hakuna vita kwa kanisa. Huyo sasa ni ushetani ambao umeigizwa kwa kanisa. Kwa hivyo tunasimama na wewe. Tunajua wewe ni msha Mungu, tunajua wewe unajua Mungu ni nani. Wameanza kukalalamika wakiwa nje, unasaidia makanisa, wameshindwa kulalamika, sasa wametufuata mpaka kwa makanisa. Wajaribu na wakuje wakiwa wengi, lakini hapo hatutoki na tunajua mahali tunaelekea. Mungu awabariki. Our deputy president, you have been so supportive to this church in all areas, in all places we are always seeing you. Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Alice Wahome. Sababu hata amri askari alikuja akashika hii microphone hapa. Akasema kila mtu atoke nje ya kanisa. Na watu wakatoka. Lakini Alice akasema tulikuwa tumekuja kuomba, rudini ndani tuombe. Tulikuwa tumefurushwa nje. Asante sana Mheshimiwa Alice. Ilikuwa kubaya sana. But next time, wakati huo mwingine, nataka tutagaza tukiwa hapa, nimeona MP wangu anaitwa Legathi Gachagu wako hapa. Tunatagaza leo, ile siku tutakuwa tunaenda huko Nyeri, Mathira, ili wajianze kujipaga saa hii, vile watasubaisha. Na nawaachua, tutaenda pale, na tutafanya, na tutasema, na mwisho ya 2022, tutaweka kula kwa debe, na Mungu anajua hiyo. Asante sana na Mungu anabariki. Thank you so much. Asante. Thank you, thank you. Thank you, Bernard. Amenena, on behalf of our central body, IIPCA. We are the freedom fighters, na tunajua mahali tumeangalia. Siku ya leo, Deputy President, tunasema asante kwa kuja Keno. Najua imekuwa challenge. Challenge ya Mount Kenya. Tumekuwa tunakumiss, Daddy. Tunakumiss sana. Lakini leo ako ama hako. Si amefika Keno. Tunajua hii mambo ya Keno imepingwa mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini si DP yako Keno. AIPCA hatubanduki. Yangu Deputy President, ni kukuambia asanti sana siku ya leo, pamoja na wajumbe wale wamefika. Hii kanisa tulianzisha mwaka wa 2015, na mbegu ya kwanza, the first seed of this church, tulipatiwa na Deputy President. He gave us, tulikuwa pale chini Kimololi, Moses Kuria alikuwa, na waheshimiwa wengine naona hapa Kimani Ichung'wah alikuwa. Deputy President yakatumana shilingi 1500. It was the first seed of this church. Today, kufikia hapa, the far we have reached, this church has costed us 16 million. Kwa hivyo, kwa 1500, imezalisha milioni 16. Na mahali tumebakisha, Deputy President, ni padogo tu kama milioni 10 hivi. Then we are through. And our vision is that by end of this year, we are going to complete this sanctuary. We appreciate Honorable Alice. She has been very supportive to us. Keno is a tricky town. Na demonstrate AIPCA church mahali hiko. Bwana Deputy President, pande hii ni Maragwa constituency, pande hii ni Kandara. But we are proud to be the gateway of Muranga. Hata wakati Mheshimiwa Ndende Nyoro alishikwa, alirudia hapa. Hapa tu, alifika hapa, akafanya about turn. So we know this is the center of prayers here in Muranga. So we appreciate you coming today. And we know by end of the day, we are going to make it. Count on us. Hapa nitasema kwa nguvu. Count on us. Sisi tuko na deni ya kulipa. Wale wanasema hawana deni, tuko nayo. Ni ukweli ama si kweli? Tuko na deni ya kulipa. Na tunajitayarisha kulipa hiyo deni. Tear gas tumepata. Leo tumekula tear gas.
This is the best wording nimesimamia siku ya leo. Nilikuwa naambia kijana wangu, hiyo ndiyo maisha. Maisha inaendanga hivyo. Hata bibi harusi nimemwambia usilie, cheka. Because hizo tear gas tutaenjoy sana wakati tutakuwa tukiziona kwa video. Tutakuwa tukikumbuka hii siku ni siku ya mamlaka ama ya kuomboa, kukomboa Murang'a County. Leo ndiyo tutakomboa Murang'a County. Tukiwa hapa Keno, it will be a D-Day for Murang'a County. Bwana Deputy President, a winner is a dreamer who never give up. Don't give up. Regardless of the frustration zile unaonyeshwa. Don't give up. You are a brave person, one who conquers fear all the time. Hata wakati tunaona kama uko chini, chini kabisa, tunasoma kwa media uko chini kabisa. We saw you as a strong man. You wake up and move on. We appreciate that and we all the time pray for you. Know that our God is a fighter. So you must always be prepared to be a fighter. Regardless of the situation, be a fighter in this nation. And that's why we embrace the Hustler movement. We embrace that because it is made up of the fighters. People who can struggle from down there and they became people of dignity in this country. So we appreciate that. But I want to caution you a bit. Avoid the donkeys. They will still remain stubborn. Regardless what you do. Those are the donkeys. Avoid the elephants. They will block your way. All the time, your way will be blocked. So be prepared to overtake them. There are others who are very stubborn, who are called monkeys. They will fool you aloud. Mara akoko wako, mara wako na Boni Halwale, mara wako na Moses Kuria. They will fool you aloud. Avoid those monkeys. There are others who are ostriches who will bury their heads. They don't want to be associated with you now when you are being crucified. But they will come to enjoy the fruit. So, Bwana Deputy President, fight like a lion. Fight. Conquer the world. Conquer Kenya. We are behind you. Us are the people and the God is with us. So conquer this country, we know we have a leader who can take us far, who can take us places. Fly like an eagle. An eagle is usually very enjoyable when there are tides. A time like now when there are tides, take your position. God has chosen you, and that's why all the time, you go in the house of the Lord. We enjoy that and we encourage you to continue again and again. And all at all, God will reward you. We love you, our DP, Tuko Pamoja, Hasra Nation, Hasra Movement. I take this opportunity to invite my area MP, Honorable Alice Wahome. Chango na vigeregere. Embu munipatie nduru. Kabisa. Nduru ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Tena. Yes, Your Excellency. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. All my colleagues, members of Parliament and Senate. My two bishops who are here, Stephen Ng'ang'a and Bishop Kagwe, my good friend for a long time. Sorry, you know, tumepitia mambo mengi asubuhi ya leo. Your Excellency, this was a battleground. This was a battleground. From 8 a.m. until you came.
But I knew this meeting lazima ingefanyika. I just want to apologize to Biarusi na mu bwana Arusi, David Joroge, watu ambaye hawaku wanajua ile itaingia kwa hii kanisa. They were here at 9 o'clock to tie the knot. I'm very sorry, young lady. Lakini vile the secretary jano amesema, pengine ulikuwa tu unafundishwa mambo ya maisha. Your Excellency, these people were to finish the function and leave. Walikuwa amalize yao, watupatie nafasi na sisi tuingie saa tano. Lakini nilipoingia hapa, nikakuta police wamejaa kanisa. I think we'll have to do a cleansing ceremony after this. Another day. Nikaona yeta kwa gevi. Hii nguo ambaye they are ordained to work for God. Nikaona manguo inapita huko. Wahubiri walikuwa wanakimbia. Mabishops walikuwa wanakimbia. Let us condemn in the strongest possible manner yale yamefanyika leo, subuhi ya leo. Nadira kwera goma dare hedia ahota gai. Nataka tupeleke haraka kwa sababu tulikuwa tumekuja mambo mawili. For a service and a very quick fundraiser. Kwa hii kikao niko na watu wengi, wajube wenzangu. I know you saw the clips. I'm just touching so that when we get into discussion, because I would only call a few, watu wanamungojia huko inje. Moses Kuria, ando metere ile kuhuri aja. Watu wanajua huko hapa, Boni Harware, karibu sana. Maneno ya mawe na kukimbia is not new to you. Kimani Ichung'wah ninakuona, mko hapa. Naona Gachagua kutoka, na mnaona Gachagua kutoka Madhira. Naona wajube wengi hapa mbele akina Faith. Akina kutoka Naomi, kutoka Tana River, kutoka Embu, Sisere Barire, Dharaka, huko Cheptumo Mbaringo, Pure Tengirisi ambaye amezoea hii mashinda yote. Naona yule ameanza hii maneno, mere seneta ako hapa. Dede Nyoro, because I'll call you here, you are the one going to give them the opportunity. We are hosting. Dede Toka. We are hosting with Dede Nyoro. Hawa ni mother and son. Sijui kama mumejua hiyo. Mother and son. Ndio politically tunaakirisha, tunashikiria Murang'a. Ndane ivue tuwe goko. Naona rafiki yangu Didimas. Didimas na wasiari wamezoea hii maneno. Your Excellency, let me just say, because this is our government, I feel very sorry that this had to happen when we are hosting you. No authority na kiraoni irio igoro. Todoreremo na His Excellency nake ni akinya ne matiga kuruta wera. Ne ngwaria hau kidogo mbere ndarekia, reke twambe to introduce ajube na todo turaige muno ri tuko wengi sana. Tutapea a few of them. Gachagua, we haredie. Naona Jane Kihara amekuwa hapa subuhi. Wakiwa sijui na muna. Lakini neto kumako. Woko muti, hamwezi toka hapa before you talk to them. Watu wamejaa hapa. Vijana wale walikuwa wameleta shida hapa. Timuruto imesimamia security yetu. Security yetu ni mwananchi na Mungu. Leo tuko hai si kwa sababu ya polisi. Let me make it clear. Tuko hai kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya vijana wetu. Hongera vijana. Hongera vijana. Na totigotishwa. Netuarega. Eo totirarekia. Uyu hatuachiri. Uyu hatua. Hatuachiri. Unajua wamezoea kuchapa mimi na Dede. Nimeharedia. Ichung'wah.
Roro rugendo ni roko litohana ni rora ihu. Lakini, wale wameomba Mungu, wale wako kwa Mungu, hawata tishika na hii vitisho yote. Ngwedaka wabe wete, wajube, eh? Then, my intro, I don't know, maybe they can just come one by one, kugale etwa, because I think even these people, you can imagine, any member of parliament could have said, huko siendi. Eh, okay. Mheshimiwa Deputy President, hasra number one. Mheshimiwa Deputy President, hasra wetu number one. Our bishop na viongozi wote wa kanisa, na viongozi wote wa kisiasa, marafiki wangu, my colleagues, washirika wenzangu wa Kristo, na watu ambao tunapenda peace. God is good and all the time. Mheshimiwa Deputy Rais, hata nikisimama hapa mbele ya kanisa, ningetaka nianze kusema ya kwamba mimi babu yangu alikuwa canon wa kanisa. Na tangu nizaliwe sijawahi ona ile ukora tumeona siku ya leo. Ukora abayo imeretwa na watu ambao tunalipa na taksi yetu, ambao ni polisi kama wametumwa. Lakini pia nataka nishukuru watu wa Keno na watu wa Muranga kwa kuitikia ku keep peace na twarega haro tondu magwiciragia hii mare he haro nituko macokeria nayo twamoni ithwe turi andu marumagirira kigo kia Ngai na twarega goikio irimaini ria mucukani ria haro. Na kabla niseme moja ama mbili nikimalizia, tuko na wajumbe wengi sana na tuko na viongozi wengi MCAs na watu kutoka pahali mbalimbali katika nchi ya Kenya. Naona timu Ruto zimewakilishwa from all the sides of Kenya. Na kwa sababu tunataka tuende haraka, nikiomba nikikuita jina unaamuka na una wave. Na nitaanza na MCAs. Teremsha hii kitu kidogo. Na hapo kwa MCS, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa sababu wanatushikiria sana hapa Muranga and across, I think it's just good and polite. Niite MCA wa area, atutabulishe na the other MCS, kwa jia tu ya kuwaita jina na kusimama na kuwave. Karibu sana Mheshimiwa, tafadhali, diyo tutabulishe. Kwa other MCAs. Na mukiona macho yangu leo iko red, leo tumekunywa tia gazi ya kutosha. Na hata wakitaka kurusha ile mebaki, tuko gagali tunaigojea. Karibu sana Mheshi. Asante sana our Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Member of Parliament for Kandara, who for now you know this is Maragua. Naona kama anashikilia hii pande hii tusiaguke tena. Asante sana mheshimiwa kwa kutusimamia. Kuna wajumbe wa wale wako hapa, kuna Bishop Jeffrey Kagwe na Bishop Stephen Nganga, kuna viongozi wengine wa kanisa, bwana na bibi Arose. Kwa majina yangu mimi naitwa Murege Amos. Mimi ndiye MCA wa hapa tuko, inaitwa Kemorori Wemba. Na Deputy President, kwanza ningetaka nitoe, niseme hasa aporo nji yangu hapa, kwa sababu haya mambo imefanyika, hakuna watu wa hapa wamehusika, na hiyo najua vijana wa hapa hawezi fanya madharau kama hiyo. Najua hiyo si hapa. Na hivi wakati ilifanyika, hata watu walifanya kazi sana ni watu wa hapa kupigana na hawa watu. Kwa hivyo ningetaka ni apologize, and where we are heading to, we need to be very very careful. This is the second time ilifanyika mheshimiwa kule Kandara Kinyoho ikafanyika, na ule kiongozi ambaye alikuwa anaongoza hiyo ilikuwa aibu sana. Mheshimiwa Deputy President, sitaki kusema mingi,
Lakini nikisema kitu moja tu. Hii kanisa IPCA, wangeambiwa kuna mambo kama hawa, wangekuja kama wamejihami. Hapa. Najua hapa ingekuwa vita kali kwa sababu tunawajua. Sitaki kuchukua muda mwingi, hasa tuna MCS na wametoka pande mimi, kuna watu wametoka Kajiado, wale wa Kajiado wasimame. Kuna MCA kutoka Kajiado. Oh. Ana kutoka Kajiado. Tuna Nairobi akina Anita Zombi. We have from Vika Andro. We also have Shege from Kamenu. Shege, nilikuwa nimemuona. Ako hapo. Sawa, tuna rafiki yangu, Keroga Duku. Asante sana, sioni kama kuna mwingine. Kutoka Meru, Barigo. Asante sana, na Mheshimiwa Deputy President, nilikuwa hii na aporonje, lakini si hii wakati wa kutoa aporonje, kuomba ni ujirete ukuja hapa, ukuwa ulikuwa unataka kuomba. Lakini uweze omba, ati unatumana aporoje, ati nina homa, nina nini, na hii si shule. Wakati wa shule diyo tunatukua tunaambiwa, ati ukiingia shule, ni lazima uambie private ama mwalimu, nipatie ruhusa niende haja, na ni lazima useme ni haja kubwa, ama ni haja do. Ama ni majo. Hapo tumetoka. Ati mambo ya kuomba, ati ni lazima hapa, ati upatiwe ruhusa, ukuja hapa kuomba. Mheshimiwa Deputy President, hata Sunday, kuja tena. Hapa. Kuja. Otherwise, sitaki kusema mengi. Wamuranga, sorry. Nina waheshimiwa wa Muranga, nimekuwa. Kashohe. Mheshimiwa Kashohe. Police. Sorry. Nina Danikani Muturi. Danikani Muturi, sawa, Ruse Ngoge, ako hapa, sioni mwingine, hiyo ingine ni ya poronje, na hakuna nafasi ya kutoa poronje, asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa MCA, na Mheshimiwa Deputy Rais, leo ingekuwa ile siku ya bunge, tugepitisha mjadala wowote kwa sababu tuko na quorum ya kule bunge. We have around over 40 members of parliament ambao wamefika hapa tukikuja kuchagia kanisa ndio iishe na maneno ya AIPCA ikae mzuri. Na kwa sababu ya masaa na pia kuna raia kule nje, naona wengine wako kule juu kwa manyumba, nitakuwa nawaita jina. Nikikuita tafadhali unaamuka una wave. Alafu Mheshimiwa Aris atachora wewili watatu ambao wataongea kwa niaba yetu. Na nitaanza na Mheshimiwa Nimrod Bai wa kule Kitui East. Mheshimiwa wa kule Embu Sisiri Barire, governor wa Embu ambaye anakalia. Mheshimiwa ambaye ni canon, alikuwa canon wangu kule All Saints Cathedral, Mheshimiwa Naomi Wako. Mheshimiwa Rehema Hassan kutoka kule Tana River ambaye ni women rep. Hata kama atanena, wacha ni pia nitabue Mheshimiwa Senator Kipchumba Murkomen. Kuna rafiki yangu wagalau na gamia yangu hajaniletea. Mheshimiwa Nasri, rafiki yangu sana, wa kutoka kule Wajia, ambaye ni nominated. Mheshimiwa Bernard Keala, asanti sana, tumpigie makofi. Mheshimiwa rafiki yangu Gedhua wa Masukuru, wa kule Kiabu, asanti sana. Noreare mune niyogi ya kamwiri taanie. Mheshimiwa Bosco Moreidhi, pia ako hapa. Mheshimiwa Senator Omanga kutoka Kisii ama Nairobi. Mheshimiwa ambaye ni mrembo sana, Faith Gitau wa Nyandarua. Mheshimiwa ambaye ni senator na yeye jina yake ni Mary Senator wa Kajiado.
Mheshimiwa chairman wetu William Cheptumo. Mheshimiwa wa Kirinyaga Purity wa Girishi. Mheshimiwa George Gitonga Murugara rafiki yangu. Mheshimiwa generali Nixon Koril. Mheshimiwa swag master mwenyewe George Theuri. Mheshimiwa Dominic Koskei, asante sana rafiki yangu, mjumbe wa Sotik. Sasa hapa sijui nitasema namna gani. Lakini pia dume ako katika nyumba. Mheshimiwa Johanna Ngeno. Wa kutoka Emurua Dikir. Hey, inakaa marafiki wote wamekaanisha. Watu wa lugha. Mheshimiwa Moses Kuria. Mheshimiwa ni akwalia. Mheshimiwa wa Kuria West, Mathias Robi. Mheshimiwa wa Kikuyu, Kimani Isongwa. Mheshimiwa wa Nakuru County, Liza Chelule. Ona kanda ya wira iguku etagwo Rigathi wa Gacagua. Na maito wa wira na keguku Mheshimiwa Jane Kihara wa Naivasha. Na pia Bazenga mwenyewe Mheshimiwa James Gakuya ako hapa. Mheshimiwa wa Kofia Didmas Barasa ako hapa. Mheshimiwa bullfighter mwenyewe Bone Harwale. Mheshimiwa senator kijana mwenzangu Aaron Cheriot pia ako hapa. Mheshimiwa Joseph Tonui pia ako hapa. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Cecilia Ngetich pia ako hapa. Na Mheshimiwa Gimose kutoka Hamisi pia ako hapa. Na nikimalizia Mheshimiwa Mukami pia ako hapa, Nyeri County Women Rep. Na mjumbe wa Mogotio daktari pia ako hapa. Na Mheshimiwa Mushiri pia ako hapa. Na kuna mama Gatha yako ya Tharaka Nithi etagwo Gatha Nkatha pia ako hapa. Na pia nimesema Mukami wa Mashinani. Lakini nikikaa chini Mheshimiwa Deputy Rais, sisi tulikuja hapa asubuhi. Na nikitaka kusema, I have never seen such a day like today. I actually feel very embarrassed to be a Kenyan and to be an MP wa Jubilee Party. Kwa sababu hii harabe tulipanga, na tumekuwa tukipanga. And it's very good and proper that I say, hii maneno yote tumeona siku ya leo, yote tulikuwa tunayajua. Mimi mwenyewe nikaambiwa na watu walikuwa wamepigiwa simu waende hoteli inaitwa Edgewood na hapa chini. Na wakaenda kama watu dhati ndio wapange wakuje kuharibu maneno ya kanisa ya siku ya leo. Na pia najua kuna kiongozi mmoja, sitamtaja jina, anajijua, abaye it is a woman that is elected by the people of Murang'a. Na yeye mwenyewe anajua alipeleka pesa pale Thika Greens na akalipa ndio kazi ya leo ifanyike. Na hiyo pesa tunajua kwenye alikuwa ametoa. Na alikuwa ametoa pesa hiyo Mheshimiwa Deputy Rais karibu na ofisi yako. Just opposite kuna ministry inaitwa Ministry for Interior and Insecurity and Violence. Abaya inaongozwa na Matiangi na ndugu yake Kificho. Hii maneno walijaribu kule Nyeri ikasidikana. Raia wakawaweza.
ukaenda kule Kisii, serikali yenyewe kutoka kwa hiyo ofisi wakatoa pesa waharibu mkutano yako ya Kisii, raia wakakataa. Leo wametoa pesa waharibu hapa Murang'a, pia hiyo raia imekataa. Na nataka niseme ya kwamba si ati sisi sio wajasiri. We are very confident people. Na sisi si ati tunaweza shidwa na jambo lolote. Lakini tunaheshimu kanisa. Na nimeona kitu ambayo ni kitu mwenye venye mheshimiwa Aris amesema. Kitu ya madharau katika kanisa. Mimi nilifika hapa kitambo na mheshimiwa Deputy Rais, hii sio story. Wamerusha tear gas 3. Sio pale nje, ndani ya kanisa. Walianza kukuigiria usitoe sadaka katika kanisa. Wameona umeendelea kutoa. Wakaona sasa watakuwa wanaharibu ibada ya kanisa. Na ati wako na kiburi ya kukuja hapa kwa gate ati kusema ati hiyo harambee haitaendelea siku ya leo. Dereda moke mone, harambee inaendelea. Na tutachaga pesa. Na hii kanisa itamalizika kujengwa. Kwa hivyo ndekwenda jokere na Gikuyu. Maudu mariatu na muthenya wa muthe gicionoko nituroi. Nie mwene nidahuriru ndithimo andu maretetu handu hetaguo Edgewood magithie gubanga. Maracoka mutumia wetaguo Sabina Wanjiru wa Chege. Maraca gabesa mweshimiwa Kimari wa Mathio ni urarutire na ari angi. Murafa aga pesa muke muthukie kanitha na pesa icio muraneyanira hari athika grains no ne gweda demwire mweki atia kana ne atia agikoro mwina raia mwirehe mutige kuhuthira ciana ciene na kama munapaga igine kweda ba, na hapo beleni niko na ujube kwenu wewe mheshimiwa Kimari na wewe Kificho na wewe Matiangi na wewe Sabina Chege na hao wakora wengine muko na watoto wenu. Next time, murete watoto wenu na mabibi zenu wakuja waandamane wenyewe. No tutige maundu maya makurehaga fujo kanitha, ti maundu ma gitio. Na niye nidamaka ni kuona tear gas yukite thiini wa kanitha. Ndi mwana guka ari mutungatiri, nidaigua ndi mundu muhutie muno. Na ngwenda twire bishop tutikamarume, tumahoere Ngai amohere. Na andu acio othe marabanga kuma thirikari ati ne thirikari arehe fujo muthi thigari niyo moka kuhura tia gas kanitha mutigete kirarenge kuhuthirwo ni anene anyu aria marenda siasa. Kama kuna mwanaume anataka siasa atoke ministry ya insecurity na violence akuje waonane na raia hapa Mashinani. Na ya mwisho kabisa, ya mwisho, mheshimiwa Deputy Rais, kuna raia Murang'a yote iko hapa nje, nataka kuwaambia wakisikia tukitoka hapa lazima tuogee na raia kwa sababu ndio wadosi wetu. Nemwasidirwa kuria Nyeri murehete ngui, nemurasidirwa kuria Githi umuthi nemwarehe nginya thigari iruti andu kanitha. No tukwenda kumwira ithuĩ tũrehoka Ngai na twĩna raia. Mutige gũteanga mathaa muke kwĩ raia, mutige gũtinda mũgĩtũthiũrũkia mbĩra. Asanteni sana na Ngai amũrathime na karibu sana Hasla. Tiga wale mwana wakwa kendo uwerera dhusia ngoro yakwa nesigia hotire. Tiga wajara gerio kajera agatire mothe meke kaga neguo. Wega igorora modo mothe we wengai wekaga magegania uyorete hinya na nikio ngoro yakwa eyoire gikeno nikumenya we modo wereri.
Asante sana mheshimiwa Dede Nyoro kwa hiyo kipindi. Ngai ni wa hinya. Vipawa za Mungu ni za ajabu. Idwe torerete maithori matia gas this morning. I want to say two things. Mheshimiwa King wa Korea Machakos Johnson Mudhama onake guko. He's in the house. He is in the house and he will have a minute or so. Very quickly, let me again repeat that it is not possible that we have a government that we elected very early in the morning and it has now started fighting its own people, including coming into the church, so that this event does not happen. I am aware that one permanent secretary in this particular region saw and say they cannot allow His Excellency the Deputy President to come. But they should have told the church that invited him way back in March that they should not invite him. Instead, they should have actually arranged to come here and worship, possibly, and we help to build this church. I was expecting Dr. Matiang'i, umetumia vijana wetu wa askari vibaya, our OCPD and our DCC for this Murang'a South. I called them in the morning. The DCC, I wanted to speak because you know me, I speak. And people know me to speak the truth. Ninatwanga kazi na ukweli. DCC, alikata simu yangu. He refused to take my call. The county commander, Murang'a County, I called him 3 calls last night so that I can tell him I'm aware that Sabina Chege, Mwangi wa Iria, governor, Murang'a County, Kemari were planning to disrupt, and they were very clear that they will beat the business people using businessmen from Nairobi, vijana wetu wa Nairobi. Ndio wamekuja hapa asubuhi. I want to tell them, if they are looking for another king for Murang'a County or for Mount Kenya region, we are looking for God and the Hasura Nation. Sisi hatuna haja na wale tumeona wakipanga mambo nyingi hata ya ile kuvaa manguo nini mapicha from Capitol Hill to Karen to Kajiado to wherever wakitavuta kingpin. Kenya requires only one kingpin, God the Father. Na sisi wale wameamini yule tutaweka hiyo kiti ingine ya kuongoza nchi ya Kenya ikiwa nchi moja. Tutikwe dadwa huko central na Mount Kenya mafago to kuruvu. We want to walk with all Kenyans, and that's why we have defied the power of the gun today, the power of the tear gas today. The OCPD was forced to come to throw women out of church. How did we reach here? I alerted His Excellency, the President, just here during the burial of Rubia, that if we are not careful, this nation is sliding very quickly into the dark days. I think we are arriving there faster than I thought. I'm not a prophet, but I said that, Your Excellency, we need as a government to rudi nyuma kidogo, tuone hii uhuru, hii kanisa,
You know, they should have known it is AIPCA who were there in the beginning with our forefathers fighting for independence, kutafuta mashamba yetu, kuondoa mkoloni, na ndio wenye inchi. I think we have lost it, but I'm very sure, Your Excellency, there is still hope that Jubilee Party, ambaye caretaker wetu, anatupea notice, sisi kama wenye party, kuondoka kwa chama. Rafael Tuju can only be a caretaker. Rafael Tuju, sio mwenye nyumba. Nyumba ni ya hawa wananchi, ambaye walipea Jubilee subuhi mapema, kura milioni nane miambiri. How can we not host the second in command in the country because certain people, small people here, think Muranga ni kwao? Abana, eh, goti gevio guo. Oh, netuaraga? Nemuaraga? Deputy President netoko museria, kira pahari in Mount Kenya region. Direnda kota agatha, tuego ko Maragua, ata mujube wa hapa Maragua, alikuwa kwa hiyo mipango, ona bomere wa maua, na hapa kanisa, hii hiko kwake, najua alikuwa kwa hiyo mipango, ya kuharibu, subuhi ya leo. Ndwa Maragua, nemua kiona, haiwezekani, ninakubaliana na Murege, alinipea apology, hiyo nimekataa kupeana. I want to just summarize and say, I want to thank our boys and the women in the market. Your Excellency, the women in the market were asked to close the small businesses. Zile za mahasra, zimefungwa leo, tuduka yetu kidogo, imefungwa leo, badala ya these people, manaitwa landlords or lords of poverty, badala ya kuona opportunity, kwa sababu ya wageni wa leo hapa soko, ndiyo Mama Ngirishi, Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa Ngatha, Mheshimiwa Sire Badire, wanunue vitu kwa soko. Na hawa wajube wako na pesa ya kununulia mabibi zao chakula. Badala ya waone opportunity, they are closing the businesses so that you find nobody in this particular area. Ala, kwani hii Kenya imekuwa ni ya watu wachache? Hii Kenya ni yetu. Going to give up. Your Excellency, ile shida nilikuwa nayo ni usiniangushe tukiwa na Dede Nyoro. Sisi tulikuwa tunajua, unaambiwa huko ni kubaya sana. Kulikuwa kubaya kwa sababu watu wa Keno Muranga walikuwa wanasema ni lazima His Excellency the Deputy President akuje aobe na sisi. We have postponed twice in June and in August. We are thankful very much that you are here. This church, I think the best thing we can do, na ata kanisa nilikuwa naogopa, waseme hii vita, imekua, imechacha. Waseme, eh, endeni tu muombee kule inje. Mashetani washidwe, walikuwa wanataka kutupanga kule Kimorori, ndio wachape vizuri. Tukawambia pana, sisi tunakuja kwa kanisa. So Your Excellency, I think the best thing we can do is to ensure, even if not today, that this particular church, they have stood with us for a long time, that we help them to reach the next level. And I know we recognize the work you have done. The first stone was yours, 500,000. Naha watu hawajui, Kenya shillings 500,000, ilikuja kutoka kwako, wakati hata hukua, unafikiria mambo nyingi. Unajua wananchi wamekataa na wewe. Sijui, nilisikia siku ingine ukisema, hata hiyo kiti sio lazima, wewe unataka kufanya kazi. Watu hapa, wewe, Your Excellency, you have been the hustler's friend. Tumeona ukisupport mahustlers. Na niko na pressure, mimi na Dede Nyoro sana. Ya ile motorbike, ile car wash, ile hurubaro, ile mkokoteni ifike Keno. Hawa watu wako na haja sana. There is something you don't know. For the people of Muranga,
huku Mount Kenya region, hapa Thika yote Kiambu, one wheelbarrow every day. Hawa vijana wanakodeshwa 100 bob. Ndio waende wakafanye kazi nayo. Na kuna mtu mwingine anafikiria wheelbarrow ni mchezo. Wheelbarrow ni biashara ya vijana. So, hata hizo pengine kutakuwa na wakati wa kuleta hizo hapa na sisi tunazigojea. So your excellency, usitishike. Watu wamekataa na wewe bwana. Sijui I think when you go back just find a way of sending them a message wa kusema tuachirie. Mheshimiwa Kuria ataongea, lakini nataka nianzie yule amekula tia asubuhi na mimi ni Mheshimiwa Jane Kihara. Aseme yake machache. Nagithe hasura dakire goko. Hasura atakuwa haso yetu. Yeye ndiye sisi ni haso yake, lakini sisi sasa we hasura you are our haso. Mpaka tufike mwisho. Mheshimiwa Jane. Your Excellency, the Deputy President, the bishops and archbishops, and of course the deacons, Bwana na biarusi. Mimi nilifika mapema hapa sana. Na mimi nimekula tia ngazi ya kutosha. I shed a tear of bitterness. Sio ya uoga. Ukiitishwa muoga upeleke Jane Kihara utarudishwa. Kwa sababu Jane Kihara si muoga. I was just bitter mahali tumefika. This young couple wanted, the bishop wanted to join them in the vestry because this place was a no-go zone. OCPD anashika microphone mwenyewe. Alice, thank you very much. You really fought very hard. Sisi, mimi ni mbunge kutoka Rift Valley. Na Rift Valley, nitaambia my sister Sabina Chege alete yoyote anataka aongoze nchi hii Rift Valley, hatakuwa hakuwa na mtu atamtumpia jiwe hivi, lakini amulete tumuone huyo ni nani. Deputy President alitembea na rais wetu Rift Valley yote akimshikilia, na mnatuambia sasa ati hakuna deni. Jameni, atina tunaletewa watu wengine. Na wauliza, Gereshe nikikula deni yako, nilipe Alice, nitakuwa nimelipa. Mutatulipa, Rift Valley fanyeni hivi watuone. Mutatulipa hiyo deni, there is no other way. Na sisi hatutapigana. Tunajua na jaribu kuchochea, ati Wakikuyu na Wakalenjin wapigane. Tumesema this time, no. It will not happen, it will never happen again, kwa sababu tulitembea na nyinyi, na sasa mutembee na sisi. Tuehamwe. Agekoyo tuehamwe. Aduwa sentru tuehamwe. Nemoko nyitera jabeno ito. Totikinyete hau, alitembea na raisi, akafanya uchaguzi wa 2013, tukawa na uchaguzi mzuri. Tukakuja 2017 na tukarudia tena. Amemshikilia. Kama kungelikuwa another partner, angemchukua hapo katikati. Lakini sio aruke mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu amekuwa mbaya. We will not take it. Nyinyi mumeona vile amefanya. Ati anafanya campaign, hafanyi kazi. Leo ni Sunday. Ata ona korona itiga tuwari za giyare ya kweja barare. Adoa vara umboze mayor of. Sindio? Hakuna kazi ya mesimamisha. Yeye siyo dereva wa tinga. Yeye siyo fundi wa bao. Na kama ni kazi ya bao, leo ni Sunday. Kwa hivyo aachwe afanya ile kazi. Anajua na amezoea ya kuomba. Asante. Mheshimiwa Rigathi Gachagua Mathera. Tutaenda haraka, Your Excellency. Leo tulipanga ni leo. Na hivyo tuliandua bara yoka. Karibu.
Ado wake na murega. Gaide mwega. Gaide shiode. Your Excellency, ile maneno tumeona hapa ilianza Friday. Regional Commissioner anaitwa Wilfred Nyagwanga, ambaye ndio mtu ya mkono ya Fred Matiang'i katika mkoa huu. Alikuwa ameita hivi viongozi wa kanisa awashurutishe wasimamishe kanisa leo. Hao viongozi wakakataa. Ndio ikapangwa hao viongozi, huyu Sabina Chege anajiita mama ati maito account. Usione maito. Usione maito. Usione maito. Wakapanga na Matiang'i atume vijana wachache walete furugu ndio polisi waweze kuingilia wakuje wa furuge mkutano. Wakazunguka hapa Murang'a kutafuta vijana ya kuvuruga mkutano ya Deputy President. Vijana wakasema wote ni mahasala, wakakataa. Ndio wameenda kutafuta watu Nairobi na wengine huko kwetu Nyeri. Wacha mimi niseme namna hii. Mimi nimeaibika sana siku ya leo. Na viongozi wa kanisa sisi tunaomba msamaha. Kwa sababu sisi ndio tuliunda hii serikali, ndio tulipigia kampeni. Serikali ambaye tumeunda imetuma askari kutupa tear gas kwa viongozi wa kanisa, kwa mabishop na wakristo, na watoto na akina mama. Mimi niseme namna hii. I had my own suspicion for a long time that there are people in this government who pretend to work for Uhuru Kenyatta, but they are just undermining him and disrespecting him. I want to say, mimi nimefanya kazi na Uhuru Kenyatta for many years. Na mimi nataka niondolewe lawama. The Uhuru Kenyatta that I know, the one I have worked with, cannot order police to tear gas the Church of Christ. Huyu Matiang'i rais umeamini wewe, atakuja kuharibu legacy yako. Kwa sababu kusema tear gas itupwe kwa maaskofu, to the anointed men of God, to Christians, it is creating disaffection against the president and his government. Na nyinyi mnasema mnaunga yeye mkono. Na mimi niseme namna hii. Wewe Fred Matiang'i, hata kama uko na njama ya kusimamisha William Ruto asikuje hapa katika Mount Kenya region, try other methods. Shitua viongozi, tafutia hao makesi, wale utaweza kufunga ufunge. Fanya jambo lolote huko nje, lakini kutupa tear gas ndani ya kanisa, wewe Fred Matiang'i utapata kiboko ya Mwenyezi Mungu. You think you are very important and you are very powerful that you don't even recognize God anymore, kwa sababu ya ile power umepewa na Uhuru Kenyatta. Unaitumia vibaya. We have been told, police waliambiwa tupe tear gas hapa, wale wa Kristo wakakataa. Wametafuta wengine, wale hapana jua Mungu ndio wametupa tear gas hapa. Na hata polisi wenyewe wanalalamika, wale wa Kristo, vile wanatumiwa. Matiang'i mwenyewe ndio alikuwa anapiga simu hapa giving directions vile hii kanisa itashurutishwa na itatawanywa. I want to tell you, Fred Matiang'i, from today this is the beginning of your downfall. What you have done today to discredit the Church of Christ, to tear gas bishops and men of God, anointed men of God, to discredit the altar. Wewe Fred Matiang'i, you think you are very powerful, lakini utakutana na kiboko cha Mwenyezi Mungu. Ile maneno iko ni kidogo sana. These people have been uttering intelligence reports. Wakipata report kwa ground ya kwamba William Ruto ndio watu ya Mount Kenya wameamua atachagua, wanapidua. Sasa wakiona akija wanajua uongo wao itajulikana. And that is why they are trying to stop meetings ati William Ruto asikuja Mount Kenya. You may tear gas William Ruto, you may tear gas kanisa, lakini kutoa William Ruto kwa roho hii wa Kikuyu ni ngumu. Fred Matiang'i, if there is a new technology of a tear gas unaweza tafuta ya kupiga kwa roho za hii wa Kikuyu, wende utafute hiyo. And I'm telling you, Fred Matiang'i, wewe unatuma polisi, unatuma administration ati wakutafutie kura. Kura gani utapata kwa kutupia wa Kristo
tear gas. Sasa wewe, you have antagonized the church, you have antagonized everybody. Na utakuwa na shida kubwa sana. Sisi tungetaka kuambia Rais Uhuru Kenyatta, ambaye tunampenda rafiki yetu. Mr. President, look again and again. And consider what this guy called Fred Matiang'i, what value he is bringing to your government. Because atafanya serikali ichukiwe na kila mtu. Because tabia ya leo hakuna mkristo amefurahi. Na hiyo ni tabia ambayo hawezi kubalika. Na sisi tunajua wewe rais huwezi authorize anything like that one. Lakini watajaribu kurudikisha wewe huko ndani. Kwa hivyo mimi nikimalizia atuitomole yakuo. Mwana jabeno. Kwe modoge muruta, kwe modoge muruta jabeno kwa ile sianyu. Eh? Demori atrere. Yuatimia tondu muri atha nyingire. Mudu mama no agukiririe ngari gukomeire oye ngari omukomerie eh inywe ko kwe mudu nge mufanga ni mwe bagire ni mwe bagite na jabeno ona ya shabio ona igirwe yenyo ona yetu kirie yetu walikuwa wana haribia huyu jina ati ya kusema ati oh Ruto ni mwizi nini nini pesa ya corona ikibiwa William Ruto alikuwa hapo siwezi wamejulikana. Siwezi wamejulikana. Sasa hakuna hii Kenya mtu ajui mwizi ni nani. Na walikuwa wanajaribu kusukumia huyu kiongozi, kumwekelea fitina. Wezi wamejulikana. Sasa kila mtu walikuwa nasema mwizi ni mwizi. Sisi nasema mwizi ni nini? Gawi tu amradi mnamo kwega. Mheshimiwa Sisire Barire. Mheshimiwa mnajua ni jada moment around this time eh. Mheshimiwa Sisire Barire ni ahoro roherwega. Huyu ndiye atakuwa governor 2022 embu. Asante sana, Your Excellency, the Deputy President, the Bishop, and the entire House of Clergy, colleagues, members of Parliament, na wananchi watukufu wa Murang'a, hamjambo. Mwearo. Ngethia isiarerare. Bwana asifiwe. Mimi nimeshukuru kuwa hapa siku ya leo. Tukishikana na Mheshimiwa Deputy President kuja kufanya kazi ya Mungu. Na ningetaka kusema poleni sana watu wa Murang'a kwa sababu ya kulatia guys. Na mimi kama kiongozi ambayo nilikuwa hapo tukiuda Jubilee, it is a very sad and regrettable day in Murang'a Keno. Kuona kwamba kitu ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto walikuwa wanapinga wakijenga hii chama inaitwa Jubilee ilikuwa kuhakikisha vita ya siasa itaisha. Ni ukweli ama si kweli? They told us there will be no more violence and bloodshed because of politics. Lakini leo tumeiona. But I want to say this. It takes a scared man and a coward to use violence to stop another. But I want to also say the following. The time has come for the Deputy President William Ruto to take Kenya to the next level. Na hata wakitumia tear gas, it is not going to stop us. Totikende tuwegue ya ndoeto. Netuwegu sana. Mheshimiwa Deputy utakuwa Embu tarehe 18, atakuwa Mbere South na atakuwa Manyata constituency kwa Mheshimiwa Moshiri. Tafadhali kuja bila uoga kwa sababu Embu tuko na upungufu wa viongozi wanjinga wa kutumiwa vibaya. There will be no form of violence in Embu County because Embu County we are God fearing people. Finally, mimi ni Mwanglikana. Na katika kanisa ya Anglikana, kuna kawimbo tunaimba, kanasema watiai matawa manyu. Muna kajua? Mimi nataka tuimbe ndio tujipee nguvu. Sawa sawa? Watiai matawa manyu, tondo dumane koka, dumane ne kondo wave, ma Bye.
Asante ni sana, mubarikiwe na tunawapenda sana. Thank you. Time is still a bit on our side. Can I then ask Purity Ngirishi mkuje na wajube wakina mama wote? Kwa sababu you are here to support us. Tafadhali come, mukami oka inyu othe. Negatha, adoko kumona kwa Alice, mone tuko na wakina mama na tunapigania ile two-thirds. Tuwaongeze kwa mbunge. Wadu watumia ni adhayo. Karibuni mweshimiwa Ngirishi doki ya beredie. Udie chia wetu wa Kewopa, hao wengine ni badia. Your Excellency Deputy President na bishops na wachungaji wote, Bwana Yesu asifiwe. A Kristo mmega. Ugaito mega. Tokeza ni isi arerane. Asante ni sana. Majina yangu ni Wangoi wa Ngirishi, nampenda Bwana. Lakini leo mimi nilikuwa namba 1 ndio nipate kiti mzuri hapa mbele, lakini tia gas nimekula sawa sawa, viti imenichapa miguu lakini nishapona kwa sababu tuko katika maombi. Ingine ningependa kusema na ndio ya mwisho. Tafadhali wale ambao tunaabudu Mungu aliye hai, mjue kwamba saa hii tumesema mkono ya Mungu ikiwa imesimama, mambo ingine yote usima. Woko kwa Jehova, maondo mothe marugamaga, makombe ikarugama, siathekere kwa Ngai. Kwa hivyo kila kitu itasimama, kama Mungu amesema ndio, ni ndio. Na kama amesema ni la, ni la. So no weapon fashioned against us shall prosper. Na tutakuja kuabudu, na nimeuliza pia mimi, muliona wapi, na mulisikia wapi, watu wakirusha tear gas kwa kanisa. Lakini hao wajue, tutawaombea Mungu atawasamea, lakini kiboko ya Mungu iko njiani. Asanteni sana, Bishop Kagwe pia ni baba yangu. Aya, I want to go to Nakuru, niite Mama County wa Nakuru, Mheshimiwa Liza Cherure. Eta kwa wajiro na letu wa rege, ne wito. Mwanyita, Liza Cherure wajiro. Asante sana. Your Excellency Deputy President na wajumbe wote, Mheshimiwa wetu wa constituency hii, Honorable Alice, ambaye amesimama kidete. Alice, usipige kelele. Alice, nakupongeza sana kama mjumbe hapa. Nakupongeza sana, umesimama imara. Mimi sijawahi kunywa tear gas, sijawahi pigwa tear gas, leo ndio nimepigwa hapa. Na nashukuru Mungu sababu ninaweza kusimama because nilikuwa nimesema bas hapa ndio nitaishia. Hakuna mahali pengine nitasonga, sijazoea. Waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, shukuru, tunashukuru sana. Wananchi wa Murang'a, Murega. Madhani rogosho. Tunasoma Biblia sisi wote. Tunajua story ya Naaman na Mordekai. Tunajua. Mnajua Naaman vile alikuwa kibehave. Lakini Mordekai mwisho si ndio alifaulu? Our Deputy President is our Mordekai. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kila kitu na ninawashukuru sana watu ya Murang'a kwa kusimama na Deputy President. Mimi leo kama kwangu ingekuwa hapa karibu nyinyi wote mngekula ndume moja kule nyumbani. Tunawashukuru sisi watu ya Rift Valley, tunawashukuru sana. Torehamwe kinyamwisho. Mpaka lini? Torehamwe. Mpaka lini? Asanteni sana. Adume bado utareta, kama umesema bado utareta. Karibu Mheshimiwa Faith Getao kutoka Nyandarua County, niwe mama County wa Nyandarua. Asante sana Mheshimiwa. Gaini mwega? Kamutauka gale de shiode. Ona mwanywa tia gas. Ona mwanywa tia gas. Gaini mwega. Idetiguo. Leo nimekunywa tear gas kweli kweli for the first time, and I want to say this, wale ambao wamepanga hii kitu leo, shame on you. Ikiwa ni wewe Sabina Shege, shame on you. Ikiwa ni wewe wa Maua, shame on you. Na nataka kuambia leo, nimekasirika yangu yote. Nataka kuambia hivi, hii kanisa
sio ya mwanadamu. Hii kanisa ni ya Mungu. And he is building his own church. And no force of darkness will rise against the church. And if you are used of the devil, wewe ama nyinyi mtakufa kesho kesho. Hii kesho inakuja leo. You cannot attack the church of God. Iyo ni kutoheshimu Mungu. Na lazima tuheshimu Mungu wetu. Nemwede etekade eno. Nemwede itene ile kore ya nyadarwa. Watiri oge. Watiri odoge tuwe torauga. Wacha tushike hapo. Na tujue mkono wa Mungu uko juu yetu. No matter what they plan against us, watatusukuma kwa wall, lakini Mungu atafungua njia. Watatukanyangia chini, lakini hawajui ati underneath us are the everlasting arms of God. Na atatuinua na tutasimama. Asanteni sana. Nataka niite mukami wa mashinani kure Nyeri, mama county wa Nyeri. Tuthie na ihenya, please. Adwa Muranga, Murega, Your Excellency, ukiona vita ikiendelea hivi. Ni kwa sababu, mote otari matudano ikagerio mahiga. Unajua pale Nyeri walijaribu hivo. Na kwanza ilikuwa tu kanisa ya AIPCA, ya diocese ya wamama. Na masha ni kuambia Alice, vile umepigana uendelea kupigana hivo. Wapende, wasipende, deputy president, dio presidential candidate wetu 2022. Na ile kitu ingine ningetaka kusema, vile wanaendelea kumpiga, waendelea kujua Mount Kenya iko locked. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mama County Tharaka, Cecilia Uwesiende, mheshimiwa Ngetichi wewe kaa hapo ni mjumbe pia. Mheshimiwa Mama County Tharaka Nithi. Thank you, Alice. Anto aburanga bwana Yesu asifiwe. Mugeni. Your Excellency. Sisi hapa asubuhi sisi tulikuwa tumelala hapa. Tumekula tiangas. Hata huyu mlembo ameolewa leo tumekula na yeye tiangas alikuwa amelala nyuma ya hiyo meza. Lakini tunataka kusema namna hii. Na mimi niko na message moja ya regional commissioner Wilfred Nyawanga ambaye tulisoma na yeye university. Nyawanga mimi najua anatii amri ile amepewa na wandosi kutoka Arambe House. Lakini ajue ile rahana amepata leo kwa hii kanisa itamfuata na ifuate sisi zake kule Kisii. Manake kuja kutupa tiangazi hapa kanisani wachungaji wakiwa ndani. Nyawanga wawe leo Mungu wako na wewe. Na mimi nataka kusema na mnaimi manake atuongee leo. Leo ni siku ya deputy president kujenga kanisa. Naambia wakuu wa office of the president, Matiangi na Kebisho na wale wengine. Kama watanunua tiangazi, wanunue mangunia mingi sana. Manake we are just starting. Sisi hatutoki nyuma William Samoei Ruto mpaka siku ile yeye mwenyewe atapenda. Tunakubaliana namna hiyo? Tutembee na hiyo safari. Na wale wametumana tunajua viongozi wa hapa. Shaitani ashi. Mbarikiwe sana. Mheshimiwa Senator Mary Senator. She's a senator nominated by our party Jubilee. Karibu mheshimiwa. Mambo ya Kajiado. Watu wa Murang'a mjambo. Amjambo. Bwana asifiwe. Sisi tumekuja hapa kwa mwaliko wa kiongozi wenu Alice. Alice ame na Ndindi Nyoro wametembea sehemu zote za nchi hii kutusaidia na hata sisi tukasema tutatembea kuwasaidia. Kile tu ningependa kusema ni kwamba pale Kajiado na sehemu zingine zote sisi tumeamua hatutapangwa na mtu yeyote. Na ningependa kuwaomba watu wa Murang'a, msiwe na uoga. Hii mambo ya hii vita ilikuwa hata 2013. 2013 walikuwa wakituambia mheshimiwa naibu wa rais
na mheshimiwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa na kesi ya ICC. Na tukasimama na wao, tukawatolea hiyo kamba. Mjumbe wa Bomet hapo mbeleni aseme jina tu. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, bishops, the clergy, na wajumbe, na watu wa Murang'a, hamjambo. Basi jina langu niyo mesikia, Cecilia Ngetich, nilikuwa mjumbe wakilishi wa kina mama kule Bomet, nilikuja tu kusali na pia kupea moral support hustlers wote, na kitu tu nitasema ni kwamba tuombe Mungu na Mungu atasimama nasi. Asanteni. Mheshimiwa Rehema Namans ambaye ni mama county wa Tana River. Asante sana. Naibu wa rais, bishops na wananchi wa Murang'a, hamjambo. Hamjambo. Basi hata mimi pia nimefurahia kuwa hapa. Lakini nimeshtuka sana. Ikiwa hata wale ambao sisi ni Waislamu tumesema leo tutaenda huko kanisani tusaidiane na wenzetu, kuna wale ambao wamezaliwa ni Wakristo na wanasema watu wasiende kanisani. Si shetani ashindwe. Si ashindwe sana. Basi mimi nitakwambia hivi watu wa Murang'a. Sisi Waislamu tunaamini hivi. Ukiona mtu anapingwa sana, ni Mungu anampa mitihani kwa sababu anamtayarisha akue kiongozi. Na kulingana na haya ambayo tunayaona sisi sasa hapa Kenya, ni kuwa Mungu ashachagua ni nani atakuwa kiongozi wetu, na ni naibu wa rais William Samoei Ruto. Sasa si tumekubaliana hata sisi ni hivyo. Basi nikienda kukaa nawaambia hivi watu wa Murang'a, kama wale viongozi wenu wanawapenda kweli, zile pesa wanazopatiwa wazilete ziwafanyie maendeleo, lakini zisikuweza kuwamalizia watoto wenu. Kwa sababu hizo pesa hawaendi kuganyia watoto wao, wamewaacha watoto wao nyumbani, wanatuma watoto wenu, leo walioumia sio watoto wao. Kwa hivyo zile pesa wakipatiwa walete ziwafanyie maendeleo, na kama hazikuji kuwafanyia maendeleo wakija mudil na wao kama vile mmedil na wao leo. Kwa hivyo kwa hayo mengi asanteni sana. Wacha tusalimiwe na mheshimiwa Naomi Wako kutoka Masabit, senator. Karibu. Bwana asifiwe. God is good and all the time. My bishops na pastors wote, Your Excellency our Deputy President, na pamoja na waheshimiwa wote, viongozi wote ambao wako hapa, na Wakristo wote. Mimi kwa majina ni vile mumesikia, lakini mimi ni Reverend Canon, mtumishi wa kanisa ya Mungu, na saa hizi Mungu amenipatia nafasi ili nikuwe kwa uongozi wa nchi yetu. Kama canon wa kanisa wa Anglican Church, Didi Nyoro alisema yeye ni mshiriki wa kanisa yetu All Saints hapo. Ninajua dada yangu Cecily pia ni mshiriki wa kanisa yetu ya Anglikana. Na kukuja kwa kweli nimehuzunika kuona serikali yetu ambao sisi wote tumechaguliwa, na wengine wetu tumekuwa nominated na serikali ya Jubilee, leo imeamua kupiga kanisa. Kanisa ya Mungu ni mahali ambao inafaa kurescue watu. Lakini sasa askari wetu badala ya kwenda kutafuta wakora huko nje, wanakuja kwa kanisa. Na ile maswali nimejiuliza ni hii. Kwanza walianza kupinga mahela ambao wanasiasa wanaleta. Wakasema hata mtu akileta kanisa pesa asitangaze. Tena wakazidi wakasema isipite kiasi fulani. Hivi sasa mabishops
wachungaji, wamama wajawazito na watoto wetu wanapigwa kwa kanisa ya Mungu. Ni mpaka lini tutakubali hiyo Wakristo? Tunafaa kujiuliza ni nini inaendelea. Shetani ameamua kutupiga na tunafaa kuikemea katika jina la Yesu. Kwa hivyo hiyo pango wa shetani, tunasema shetani ya ashindwe. The Bible says, nikimalizia, seek the kingdom of God first. Your Excellency, our Deputy President, that is what he is doing. Na haendi tu mahali moja moja, mpaka kule Marsabit atakuja kufanya hivyo. Na haanzi hiyo mambo ya kusaidia kanisa kwa sababu ati anataka kuwa president. Alianza akiwa kijana. Hata 20 years ago, 25 years ago, watu wametoa ushuhuda, amesimama na sisi. Kwa hivyo, hiyo kingdom ya Mungu yeye anatafuta, ndio itampatia mpaka hiyo kiti. Mungu awabariki na tuko pamoja. Santeni. Mheshimiwa Nasri kutoka Wajia, huyu ndiye tutachagua huko. Wachana na wengine, sitaki kuwataja majina, lakini Mheshimiwa Nasri ambaye ni nominated for now. Your Excellency, watu ya kanisa, mabishops, Wakristo wote, assalamu alaikum. God is good all the time. Leo niko na masikito, I am shocked and sad that watu wanaweza kukuja kutupa tear gas kwa kanisa. Sisi Waislamu tunaamini all the books of God, Injili, Torah, Zabur and Furqan, which belongs to the Muslims. Kitendo hii leo watu wale walifanya mbaya, and I want tulaani, wacha sisi yote tulaani hawa. Hii ni laana kubwa, wale walifanya hiyo kitendo, tunawalaani. Mungu, God, cast them wherever they are. You are not supposed to throw a tear gas to where people are worshipping to God on a Sunday. It is really, really shame na ni mbaya. So I cast them from the bottom of my heart as a Muslim. We don't condone such things as a Muslim. Your Excellency, mimi nasema hivi. Wewe umesaidia makanisa, mamiskiti, madarasa, maskini, mahaselas. Sisi tuko nyuma yako, usiku na mchana. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, you will be the 5th president of Kenya, inshallah, God willing. Thank you. Nataka kuita Mama Mirandi kutoka Nairobi, Millicent Omanga. She's nominated senator, but she's our next women rep, Nairobi County. Adoito amoranga morega. Morega rege. Mwadhani agosho. Mwadhani agosho. Jeta wa Millicent Nyaboke Omanga, motumia wa Nairobi. Bishop, pastors, His Excellency, wabunge wenzangu, hamjambo. Kwanza kabisa ningependa kukushukuru His Excellency kwa kutualika, kwa sababu yeye ndiye ametualika tukuje na yeye kumuandama kwa hii kujenga kanisa. Ningesema ni asante kwa sababu amekuwa akishikilia makanisa nyingi nchi hii. Mimi ni Mwadventista pia, ametusaidia kule kama Waadventista. Kanisa la Katholiki amewasaidia. Kama mmesikia mwenzangu amesema pia anasaidia hata misikiti. Na jambo ambalo limefanyika leo Wakristo wenzangu nitawaambia, si jambo hivi hivi. Hii ni jambo inaonyesha ni kwamba watu wa dunia wanataka kupigana na kanisa. Na kama Wakristo lazima tuombe sana kwa bidii, kwa sababu wameanza kuingia kuleta vita yao kwa kanisa. Lakini hawawezi shinda kwa sababu sisi tuko na Mungu. Sivyo? Tumeona hata kule nje His Excellency akienda kuempower vijana kina mama, anaanza kuambiwa yeye ni wa wheelbarrow, yeye akipeana pikipiki yeye ni mbaya.
Na ndio tunasema kweli tumeona hii ni vita ya matajiri baina ya maskini na matajiri. The rich are fighting the poor. Hawataki maskini wainuke ndio wajanjaruke. Wanataka waendelee kuwa maskini ndio waendelee kutumika. Nina huzuni sana kwanza kama mama. Leo kwa hii vita ilikuwa hapa nimeona kijana moja kutoka Murang'a amekufa. Na nikina mama wenzetu kutoka hii county waliwatuma kuja kupigana na askari wameenda wamewapiga na kijana mmoja amefariki. Na ni mtu anajiita mama, mama ambaye amezaa anatuma mtoto kwenda kupigana na amefariki. Wacha tuseme sisi kama wamama wabunge tunawalaani wale wabunge wenzetu wamefanya tendo kama hii. Tunashukuru tena, tutakuja tena hii kanisa tusipomaliza kujenga leo, bado tutarudi paka tuone hii kanisa imeisha. Asanteni na Mungu awabariki. Mheshimiwa Faith, we will lead us into a short chorus, but the members of parliament, all of them belong to Inua Mama, Jenga Taifa. Na kwa sababu leo hii pia, biarusi ameingia kwa hii shida yetu, bila kutaka na kujua, tuko na bahasha tutayatarisha, tuweke kitu yetu kidogo, lakini akuje tu ndio tupiga picha moja na yeye, alafu tutauliza Hasora, awaalike huko Hasora's mansion before they go for their honeymoon. Ama namna gani? Yeah. Ive tuweka madhie Karen. Yeah. Yes, come here. The two of you. Wapigwe picha na wewe alafu mketi tutareta bahasha. Haya. Chukueni hiyo. Aya, mambo sawa sawa, sidio? Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa na jambo lolote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo sawa sawa, mambo yote sawa, sawa sawa. Mambo sawa sawa, imba na sisi. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things are already better when the Lord is on the throne. Things are already better. Things are already better. Things are already better, already better. Things are already better. Things are already better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better. Very quickly, I want to ask Bonnie Harwale akuje kidogo atuongeleshe. Najua pia kule tunaongea lugha ni moja. Asante mheshimiwa Boni Harwale. Unajua hapa tuko na madizi nyingi sana. Huyu jamaa anatakiwa tumulishe kidogo, si ndio?
Ile kazi iko mbele yetu. Rafiki yetu, Deputy President of Kenya, ambaye is the hustler in chief, the chief clerk of Kenya, wewe sasa ndio unatetea sisi wanyonge. Your Excellency, allow me to apologize. Wakati nimefika hapa nikaona imeumana, nikafikiri pengine mimi ndio nimetembea na bahati mbaya. Kwa sababu kwangu hii ndio kawaida, nikienda huko wananichapa, wananichapa. But I want to tell you, you people of Mount Kenya, nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni watoto wa Kenneth Ngindo Matiba, shujaa. Nyinyi ni watoto wa Jomo Kenyatta, shujaa. Nyinyi na watoto wa Freedom Fighters of Kenya, nyinyi ni mashujaa. I beg you, musisahau kura ya 2013. Kura ya 2013, mulipiga kura kama block na mukamaliza vita ambayo ilikuwa inatokana na kura. Musisahau hiyo historia mnaandika. Na kama hamtasahau, ninamuomba 2022, ile mbinu mulitumia kumaliza, kutumia kura, kumaliza vita ya siasa, mutumie mbinu wa Kenya tupike kura, tumalize siasa ya ukabila. Hasla ikipigiwa kura hapa Mount Kenya, alafu kura yake ya nyumbani aongeze, alafu kura ya Eastern ambaye Sisley ako hapa, ambaye mheshimiwa Mdhama ako hapa, aongeze, alafu apate kura ya Pwani ambaye tayari iko iko, kisha kura yangu 4 million votes kutoka Western niongeze, kura itakuwa imeisha. Mr. Deputy President, you are now at the crossroad of history. You will be the first president in Kenya who will teach Kenyans to think Kenya instead of their tribe. And we are going to support you. We are supporting you unconditionally. Ninasikia ati mnataka kufundisha watoto vita hapa bila wanaminyana na polisi. If you run short of men who can push and push, munipigie simu, nitatembea hapa na bullfighters, mutaona sinema ila vibe dayona. Finally, kama wewe uko hapa na wewe ni mzazi, lazima usikisahau. Shida yenye huyu bwana ako nayo sio ya masomo. Masomo ako nayo. Hata sio ya hela. Ako na hela. Sio ya madaraka. Yeye ni deputy president. Shida yake ni kwamba mama yake alimkosea. Hakufanya ndoa na tajiri. Kama angefanya ndoa na tajiri, huyu angekuwa mtoto wa dynasty, it would be straightforward. Mr. Deputy President, I am a doctor and I see these things every day. Wakati ya kina mama wanakuja kwa hospitali kujifungua, the most painful moment ya mama ambaye ni mjamzito ni wakati wa kujifungua. It is usually very painful. Na kama anazaliwa kwa hospitali, nurses wanasaidia. Lakini akizaliwa huko nyumbani vile wengi wanazaliwa huko, kazi ya wale ambao kina mama wako ni kumwambia sukuma, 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 sukuma. Deputy, just push, push. The child is about to come out. That's why you are seeing all this pain. Muriomino, thank you very much, all of you. Nataka kuuliza kutoka Nairobi, mheshimiwa rafiki yangu Gakuya. Tena unajua mheshimiwa Gakuya anatoka hapa Kigumo. Hapa tu juu. Ongea tu sauti moja ya Nairobi tusikie kidogo. His Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, bishops, wasaidizi wa kanisa na kanisa yote, hamjambo. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda.
lakini mimi nimetoka huko Nairobi sehemu za Embakasi North, lakini kwetu ni hapa Kigumo constituency, sehemu inaitwa Kangari hapo, wale wanajua sokoni Kangari, kwetu ni hapo Makomboki. Na yangu tu leo ni kumlete Alice hapa kama rafiki wangu wa dhati sana, tumesaidiana mengi kuja kujenga kanisa. Yale yametendeka siku ya leo si ajabu. Tukiwa Nairobi tulikuwa tunafuatilia yale yanaendelea, lakini hatukuweza kuwa watu wa choyo wa kudhofika kufika hapa. Tumesema hata kama ni moto tutakuja kukutana na moto. Na ile kitu ningetaka kuambia watu wa Mlima Kenya ni kwamba msije mkalazimishwa kama ng'ombe sikienda kwa Katodip ate lazima isukumwe iingie katika Katodip. Ni kwamba tuko wakati na muhura wa demokrasia, na ni lazima tukubali demokrasia tuipatie kibao mbele. Sisi tuko na katiba ambao katiba tumeweza kuunda katiba yetu, sio ile ya mbeberu. Na hiyo katiba tumeona Kibaki akiwa rais wa jamhuri hii akitutawala na katiba ya zamani, na akatutawala democratically na katiba hiyo. Kwa hivyo kama kuna shida, sio katiba iko na shida, ni lazima iwe ni viongozi. Na hivyo kitu tutasema ni kwamba sisi wote tuwajibike na tuheshimu katiba yetu. Ile kitu tungesema ni kwamba vile viongozi wamesema hapa, msikubali watoto wetu kutumika. Na tutasema ni husuni kubwa kama watu watatolewa Nairobi waletwe Murang'a hapa waweze kupigana na watu wa Murang'a hapa, isemeke unage ni wenyeji wanapigana. Hiyo ni jambo ya aibu sana, na tungesema ni kitendo tunafaa kukemea to the strongest order. Deputy President, wengi wamekuambia simama imara, shikilia basi kwa barabara, na muda ni mchache tu tuvuke ngambo hiyo nyingine. Kwa hivyo mimi sina sita na sina wasiwasi, watu wa Mlima washaamua barabara ni gani, na hiyo barabara tutafuata mpaka mwisho. Na mimi nitasema Alice, shikilia hapa, na nakuambia uko na mzigo mzito katika hapa Murang'a County, na umezingirwa, na usije ukadhoofika. Wewe kaa strong, na wewe ni Iron Lady, na tuko nyuma yako na tutatomboa. Shukrani. Kiore wa karo hehu atenia Iron Lady. Mheshimiwa, your excellency, just a bit of patience. Mheshimiwa wa Manyata John Moshiri onake no mujube witu no governor witu wa Embu kiugete negito, please 2 minutes only or less. Mheshimiwa John Moshiri. Your Excellency, bishops and the House of Clergy, waheshimiwa wenzangu, amjamboni. God is good. Mimi sitaki kuwa na story nyingi sana. Yangu tu, Your Excellency, mimi nasema maombi yangu ni ya vya njema kwako. Nyoro, sikia hii Your Excellency. Avya njema. Watu wale wamefanya siasa na wale wanashinda. Unajua unaingia mbunge ama MCA ama governor na kura ya saa 3 asubuhi. Kutoka asubuhi saa 11 wakati vituo vinafunguliwa. Usiposhindia hapo ujua wewe unashinda. Your Excellency, saa 3 saa 4 tutakuwa tumeshinda hawa watu. Ni kweli ama sio kweli? Ni ukweli ama sio kweli? Hao walituona usiku. Hawatujui mchana tunakuanga namna gani. Your Excellency, ni hiyo. Ya pili, naombea wapisani wako wakiwa nafua, wakiwa naanziwa na Raila, Kalonzo, Mudavadi, au wote avya jema, waone ukitawaswa Kasarani. Hapa hakuna mchezo. Kwa hivyo tuache mambo mengi. Hii nyungu imeiva, niliwaambia hivyo. Ni kupakua tu, kutupakulia sisi wote Murang'a, Embu, Nyeri, Rift Valley, wataona dharaka. Kwa hivyo tuko hapa na tutakushikilia. Mheshimiwa, usibabaishwe, na ukiona maji mahali kwa mto imekimya hivyo, hata wale mnaona hatuko nao hapa watandefect hata Kebishu. They will defect hata Matiangi. All of them they will defect. Kwa hivyo ningekuwa nafasi mimi ya kukaribia His Excellency, ningemwambia
mbere sio sawa. Thank you and God bless you. Mheshimiwa Moses Kuria. Moses Kuria. Jigwa gageto jaba ya rorere. Mheshimiwa otire jaba hatare. Nyina wa rorere kana karibu mheshimiwa. Eh? Kani mwera nanga ya rorere hi. Aya. Asante sana mheshimiwa Harris. Mheshimiwa makamu wa rais. Ma pasta wetu wote, bishop, boni marafiki zangu, na watu wa Kenya mjambo. Together ni uguo. Gedhiji ya dayo. Na tunenda dayo. Tunenda ke? Tunenda dayo. Najua, nataka kuambia huyu kijana bwana harusi. Najua unaweza kuwa unapata temptation wakati mtapata mtoto mumuite tear gas. Nataka kuambia usiende hiyo line. Ukipata msichana umuite huyu national child jina. Ukipata kijana umuite William. Sio ni sawa? Msimuite tear gas tafadhali. Najua kuna hiyo uwezekano. Mimi leo niko na huzuni kwa sababu hii siku nilikuwa nimeigojea sana. Na Alice amenikumbusha na akaniambia kanisa imesema alete waheshimiwa wote. Lakini pia kanisa ikamtuma specifically ikamwambia kama Moses Kuria hakuji hakuna sherehe. So mimi hata nimelala na kuku kwa mguu nikigojea siku ya leo. Jana tuliongea na huyu mheshimiwa Dendi. Tukasema tumesikia vurugu inapangwa. Tulikuwa huko Nakuru na mheshimiwa makamu wa rais. Mimi nilikuwa nakimbia asubuhi ya leo nikuje hapa asubuhi niangalie hiyo vurugu namna gani. Nikiwa kwa njia kama najitayarisha kuja nikapigia huyu Alice. Kaambia Alice iko namna gani keno nikuje. Kaniambia iko vurugu kidogo. Lakini hii vita sio ya levo yako, bado iko chini. Hii nitawezana hapa. Hii nitawezana hapa. Wewe take your time. So, mimi nasema, sisi kama Jubilee, wakati tulichukua serikali 2013, tukaahidi wa Kenya, kwamba hakuna mtu atamwaga damu Kenya hii kwa sababu ya siasa. Hiyo ndio tulipromise watu. So today kutuma watu hapa na fujo kama tumevuja ahadi kwa Wakenya, the biggest promise we have broken is today ya kwamba kumekuwa na umwagikaji wa damu kwa sababu ya watu mwelekeo wao wa kisiasa. Na mimi nataka kufundisha watu wanisikilize. Hawa watu wa Mount Kenya kama ni watu wa Kosesi Balile huko Embu, kwa Nkadha huko Meru na kwa Murugara na wakikuyu hapa.